mkuu. We, bai ya mui ni moto, eh? Ukitaka kila kitu chakula ya Kenya nini nini githeri nini mukimo, eh? Umena nini ukitaka kuja kula ugali? Hapa hapa, eh? Wapi? Mall of the Emirates, eh? Kwa geuzi hapa. Tapio, Mall of the MOE, eh? Mall of the Emirates, ndio hapo hapo. Alafu hapa unaona ile site? Hii ni water fountain, water fountain, water fountain. Water fountain. Waku. Ile base wale ni watu wanauza nywele. Eh, ukitaka kutengenezwa nywele huko ukiwa Mkenya nini? Enda pale. Hudi ko huko, eh? Watu wakanywaji, eh? Watu wakanywaji huko. Huko lazima upate, eh? Mkebe yako ya farasi mwekundu, the red horse, eh? Utaipata huko waku. Kuna food ziko chapu, ukitaka mandazi nini nini, eh? Ile base ile yote, ukitaka nguo, kununua nguo, nywele iko, eh? Ukitaka kuja na demu yako hapo, eh? Mtulie kiasi, eh? Hapo hapa MOE, eh? Mall of the Emirates, Mall of the Emirates, eh? Unaona watu wamejaa huku, wamejaa hivi wa Kenya, hivi, eh? Waku, sipoteze time, eh? Kitu itakuja ukuje na katawe, joto yenye iko huko. Unaona? Hii ni maji hii, eh? Sijaoga. Eh? Sia ni kuoga, eh? Unaona? Unatiririka. Jasho, eh? T-shirt imeshika mwili, sweat. Alafu unasikia mtu mwingine mtaa anasema, "Eh, mkuu, tumia dhao mbili nitakute demu. Tumia dhao mbili niene nikunywe. Kumbafu." Wame ya tunatezeka huku. Hey, noma, noma. Eh? Hii video hata mnafahamu ni sanitize. Nimetezeka zaa ni wachukulie ni wafunze. Alafu watu wamekuja na visit visa. Ukitaka kusoma sila. Kuja hapa Mall of Emirates. Mbukia ile exit one. Ile ni metro. Exit 1 enda huko, kuna Dubai Police Academy. Huko ndi utapata, unaweza somea zero huko. Wacha kudanganywa na mtu huku sijui ata umulipe dhao mbili, sijui dhao tatu, wanakukula tu. Enda huko, uende ujipeleke, huko hata kuna basi inachukua watu huko. Mpaka wapi? Dubai Police Academy. Enda uregister, soma. Tafuta kazi ya nini security huko. Uteseke huko pia. Anyway, waku. Ni live. Subscribe your YouTube. Kusonga kusonga. Kusonga kusonga. Uchanuane hii Dubai. Much love and God bless you.